Mimi ni mamake Makena. Nina uzito sana kulea mtoto mlemavu huyu. Mtoto anahitaji pampers na sina uwezo wa kununua pampers. Mtoto anahitaji pesa ya kwenda kwa matibabu. Sina pesa na kulia watu ili nipate kukula, na ukienda kufulia watu mtu anakupa 150, wengine nao utafua mtu akuagize kuja jioni, hata ukienda jioni anakuambia kesho hadi unachoka na akupi pesa yoyote, unakuwa umefanya kazi ya bure. Na upande mwingine ningehitaji unisaidie, mtoto anahitaji pampers, anahitaji wheelchair, saa zingine anakuwa mzito hata siwezi mbeba, tukienda kibarua naye inakuwa ni uzito sana. Yeyote ambaye ataguzwa anisaidie, hata kama ni kazi, anipe kazi ili nipate kujimudu na huu mtoto. Mara mingi nikibebana na huu mtoto nikienda kibarua, wengi wananyima kazi sababu wakiangalia hali ya mtoto, wanaogopa ni hata nafukuzwa na mtu mwenyewe, hawanipi kazi. Inakuwa sasa ushinde tu hivyo na mtoto, ukihangaika ukizunguka ukitafuta kibarua, siku inaisha hujapata chochote. Ukirudi kwa nyumba unalala tu hivyo, tena unaamka kutafuta. Niliolewa mwaka wa 2008, nikashika mimba, nikazaa mtoto akawa mtoto mwenye afya, tukafurahia wote, hata bwana akafurahia, tukalea mtoto. Kufika mwaka wa 2014 ndio nikakuja nikazaa second born. Kuzaa second born, akawa mtoto akawa na shida mingi. Vile nilimzalia tu, siku za kwanza alionyesha tu udhaifu wake. Mwanaume kukaa hivyo na yeye, mtoto akafunga mwaka, mwanaume akaanza kubadilika. Badilika kwa nyumba, saa zingine hata chakula anakunyima, anakuambia wewe umefanya mtoto wangu kukaa hivi, utajipanga, mimi nitatoka tu na mtoto wangu. Sasa hiyo kisirani kaendelea. Nikaona kama ndoa sasa itaharibika. Mtoto akafunga miaka 4 kama bado tunakutana tu hivyo. Hata ikafika mahali tukakosana na yeye huyo mtoto, akanifukuza kwa nyumba, nikaenda nyumbani kwetu. Nikakaa huko tena akarudi akanichukua tukaendelea kuishi. Yule mtoto alifunga miaka 4 ndio aliamua kuchukua mtoto kijana wa kwanza huyu, akatoka tu naye akatoka akaenda. Bila alienda hivyo, tujai wasiliana na yeye, hata sijui mtoto wangu anaendelea aje, alikuwa tunawasiliana na akaniacha mtoto kwa pili huyo. Alichoka tu na hali ya mtoto, kwa sababu alikuwa na mtoto kila wakati hospitali on off, tunalazwa, hiyo bili yote, mahitaji ya mtoto kwa nyumba, ikawa ni shida, mtoto hizi, kula ile chakula yenye sisi tunakula kwa na special yake. Sasa alichoka tu akaniambia ashachoka na huyo mtoto, kama ni kitu ndio iharibike sababu ya mtoto ama tuache mtoto tuende. Sasa mimi kama mama nikafeel ile mimi ile uchungu, nikaona siwezi acha huyo mtoto ateseke atinafuata mwanaume sababu ya ndoa yangu iendelee. Nikaamua kuchukua mtoto, nikamwacha tubaki na mtoto. Yeye akaamua kusonga mbele, asonge mbele. Hospitali nampeleka wakati nina pesa, lakini kwa sasa sina pesa, amechukua muda mrefu bila kwenda hospitali. Hata hiyo jicho yake inauma sababu ni kidonde niko ndani, ningefaa nifatane na madawa, lakini sina uwezo wa kumrudisha hospitali. Shule Makena anaenda, tangu ataanze shule ana tofauti. Na ningependa akae shule akue kama watoto wengine ajisikie, lakini upungufu wa fedha sina. Hata tamu ijayo sijui kama watakubaliwa kukaa shule.